Msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz amelishangaza bara la Afrika baada ya kuweka rekodi mpya kupitia video ya wimbo wake mpya wa Hallelujah alioshirikisha kundi la Morgan Heritage kutoka nchini Jamaica. Rekodi hiyo imeweza kuwekwa ndani ya masaa 15 tu kwa kuweza kupata views milioni 1. Kitendo ambacho ni kwamba akijawahi kutokea Afrika, Afrika Mashariki, labda kwa dunia hapo hatufahamu, lakini tumeshuhudia kwamba aliyeweka rekodi hiyo kwa mara ya kwanza Afrika alikuwa ni msanii Wizkid kwa katika wimbo wake alioweza kumshirikisha msanii kutoka nchini Marekani anaenda kwa jina la Drake. Lakini rekodi hiyo ilikuja tena kuvunjwa pia na wimbo ambao aliweza kutoa Harry Kiba Seduce Me ambao uliweza kutrendi ndani ya siku 6. Lakini hivi sasa ni kwamba Diamond Platnumz wimbo wake umeshafikisha views milioni 1,500,000 ndani ya masaa 24 tayari. Ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Ni kitu ambacho kimeshangaza Afrika nzima, wote wamebaki vinywa wazi kwa wimbo huo ambao umekuwa ni mkubwa zaidi na mpaka sasa hivi bado ni namba 1 on trending YouTube. Na ni kitu ambacho ni kikubwa sana na inadhihirisha kwamba muziki wa Bongo umezidi kupaa juu na uweza kuruka zaidi na wasanii wetu wameweza kuelewa na kujua soko la dunia la kimziki linahitaji nini. Kwa ni kitu ambacho ni kwamba ni kishawishi kikubwa kwa wasanii underground kuweza kujiinua na kuweza kufika katika malengo yao ambao wamejiwekea kutoka katika masuala ya snitch na kuweza kukaa chini kujikalisha kutopiga kazi na kuweka vikundi au pengine kuweka yale magrupu ya kuweza kuweka upinzani na kwa sisa hii kwa sababu sote ni wa Tanzania na sote tunapigana ili tuweze kuona kama muziki wetu tuweza kufika katika mahewa na kufika katika top gumziwa zaidi hapo. Kwa sababu tumeona kwamba muziki wa Nigeria ndio umeweza kutufungua macho. Wasanii kutoka Nigeria ndio wamefungua macho. Kumbuka mara ya kwanza msanii Diamond Platnumz alipofanya remix ya wimbo wake number 1 ndio ilikuwa kama vile imemfungulia njia kubwa kuweza kujulikana kimataifa na nini. Lakini kwa sasa hivi Alikiba pia aliweza kufungua milango yake baada ya kufanya wimbo wa And Hunter Across the World ambao aliweza kufanya na wasanii kutoka nchi tofauti ambao wimbo ulikuwa unaenda kwa Hunts, wimbo ulikuwa unaenda kwa jina la Hunts Across the World ambao alifanya na RK kiwemo na wasanii tofauti kutoka nchi nyingine tofauti. Aliweza kufungua milango yake lakini aliweza kukaa kimya na kuweza kupoteza dira kabisa. Lakini Diamond aliweza kufungua milango yake na mwisho wa siku akakuta anatoka zaidi na kuweza kutumia fursa hiyo vizuri. Kwa sasa hivi Alikiba amerudi na kuna upinzani mkubwa kati ya Alikiba na Diamond. Watu wengi wanaanza kulinganisha hicho hapo. Lakini unaweza kusema kwamba Diamond kwa sasa hivi je, amempiku Alikiba au bado wanalingana? Au pengine bado Alikiba amempiku yeye katika views au kupitia mtandao wa YouTube kuangalia video yake. Sasa ni kitu ambacho wewe mpenzi mtazamaji wa Dubash TV unaweza kutoa maoni yako pale, afu issue ikaweza kwenda. Tupia comment yako ili tuende sawa. Afu usikose kusubscribe channel yetu ili usipitwe na habari yoyote. Zote gossip na habari kutoka TCM tofauti za kimataifa kitaifa pia. Usikose kusubscribe channel yetu ili tuende sawa kwa pamoja. Shukrani.